several thousand tourists, they can help us as a region so that we can come up with a complete tourism circuit that involves also sports, culture, and other sectors. And this will bring in a new main into the tourism sector that will then even attract more tourists to come. So Lona, we want to say congratulations together with your team. Mm-hmm. Indeed, this is a wonderful facility. The only problem we have is here, as usual, Kenyans, we don't patronize our own. Kwa show of hands, wangapi wamekuwa hapa mara ya kwanza ni. Mbuna juu mwono ni angasema tuwati. Kwa mwenda kwa hiyo lugha ndio mbine kirani hapa. Iza mwa namba lona, simanta kwa hii maneno ya kutotembea Kenya hii, alafu mtu mwingine atakuja kutuandikia ati mtu ya kwanza kwenda discover mahali Lona, three, five times, wanaishi na kutrade. Itakuwa mtu mwingine kutoka kwa nchi nyingine. Na sisi tuko hapa tu Eldoret, even one afternoon weekend, badala ya kumangamanga na kukunywa fuki Eldoret, kuja kunywa pesa hapa, lakini jioni unanirudishia pesa, hapa unawacha lunch, ya supper na breakfast. That is the collaboration we have with all of us. We make sure we share the resources. Interestingly, when I see, as you know, we collect some small money in form of sales, and sometimes he collects in my jurisdiction. Then my people keep complaining, kwa nini tolbos ana collect sales was in this? Ambia wanyamazini, hiyo ni kidogo, hile wanalete huko ni mingi. Hiyo hapa, commercial town ya kununuwa vitu, nuko bongo. But we really love that this place where it was developed. In Uasin Gishu, we don't have a lot in terms of tourism. We are a commercial hub. But this place is a wonderful place to come. Yes. Hapa kwa hivyo mtu ya Mombasa, tunaweza kuweka temperature ya Mombasa, kuli, na ni sweat, na kupeleka kwa island, tunakupeleka. Hapa ni, tunaweza regulate temperature yako, normal. Kila any chemical. So, support us. And we have a strong team in our CEC for tourism, in our chief officers for tourism, in our directors, and other stakeholders. We really want to make PJ, PDA, and others. And you know, some of your parastatals have established their regional offices.